Mjomba. Sasa mjomba, sema maisha yanachanganya sana. Aswa. Ukiangalia najua nao linawaka balaa. Si mchezo. Sasa zimekuwa ngumu. Hata ukizitia maji hazilainiki. Bwana, unasoma maji tu. Hiyo 10,000 yenyewe ukipata, kama umepata shilingi 2,000, yenyewe 10,000 ukiwa hauna hata 100 ni kubwa, ile ukipata haina thamani. Kulingana na wakati ule huu wa sasa hivi ulivyo, lazima itakuwa ipo hivyo, changamoto ipo. Lakini hizi changamoto niwaambie ndugu zangu ambao walikala sasa hivi ni watoto 2,000. Taratibu kwa mjomba. Watoto wa 2,000 ni wale watoto wa kike. Usikuite sisi. Tunajua tena bana, mimi ulimi mwenyewe mfupa hauna. Basi nyinyi watoto wa kileo. Ndio, unajua nyinyi watoto wa kileo kweli changamoto ya maisha kulingana na hali yenyewe ukata. Lakini cha kufanya mimi ni washauri kitu kimoja. Ndio. Inabidi muoe kama mjomba. Ushakuwa tayari. Sasa unafuga minywele hiyo kama mizizi. Sasa mjomba umeshaanza mambo yako. Nishaanza kitu gani? Sasa hali ngumu wenyewe unataka nioe sasa hivi. Wewe mwanamke mwenyewe nitamlisha nini? Sasa unataka mpaka ilainike hali ngumu, utaoa lini wewe? Wewe unasubiri Mungu akufungulie njia ndio uoe. Na Mungu anasubiri wewe ndio akufungulie njia. Unasubiria kipi hapo? Au unaanza kipi? Mwambie mwenzio, mwambie. Sasa ndugu yangu Luge, wewe umeoa? Bwana unaniongelea mimi tu hapa nioe. Wewe umeoa? Mimi hilo swala sio swala, umeoa. Jibu swali. Bwana, mimi kuoa sijakataa. Nasema kwamba kuoa sitaki. Naoa muda sio mrefu hapa. Kuna mambo tunayamaisha kwa hiyo. Sawa, mambo yajua sawa. Hamna shida. Basi anzia wewe kuoa kwanza. Ukishaoa ukikamilisha hilo na mimi nitapata. Bila shida. Wewe ujue bado mimi sijaelewa. Huu mtego wewe unaukata kama unakimbia hivi. Unasimia mwenzio. Wewe umeoa mjomba, wewe umeoa. Yaani mjomba mimi hapo bwana, mimi ukitaka bwana tukubaliane mimi na wewe mjomba, nije kwako wewe. Bwana mjomba. Nije pale na furaha. Tena siku hiyo nakuja na vaa mzuri vizuri sana. Nakumbuka kizamani. Nilisikia amani kwenye roho yangu. Ila sio mbaya. Unaona ulizungumza halina ubaya. Inshallah. Uzima tu. Mambo mengine yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Natoka kwenye harakati zangu, sina sauti yako. Luge, simu yangu sina? Simu yangu? Hiyo ninayo. Mlomo uniazime kidogo pamoja. Kwa jawabu nataka niwasiliane naye. Lakini ndio hivyo, mimi nimeishiwa dakika na SMS. Haina shida. Mbona unasemaje? Naingia zetu kule. Itakuwa jambo jema sana. Itakuwa jambo jema. Tayari Sasa bwana mjomba. Kwanza leo Simba cheza saa ngapi? Leo najua huwezi jua ratiba ya Simba kwa sababu wewe ni mwana yake. Simba wapi na wapi tu ya. Ndio maana niko nataka nipate ukakasi. Mimi ningeshangaa kama ungeniambia muda sahihi Simba anacheza. Mimi bwana kusema kweli, japo kweli mimi mpinzani. Ndio. Lakini ujue Simba. Vipi ndugu yangu? Vipi SMS zimeisha au yani sijaelewa? Au imeingia lote? Hata basi nikutoe kama imeingia lote. Bora ingekuwa SMS zimeisha. Ni kwa nini ngapi kwa nakupenda? Au nikukujitoa kwa ajili yako mwanamke. Babako mwenyewe katupa ndio nikuoe wewe mke wangu. Unataka kunipa nafasi ndani ya moyo wako. Fanya kitu gani mama? Kitu gani ambacho sijafanya? Naambie nikifanye mama. Ina mama. Baba. Kitu kimoja tu mimi nataka nikwambie. Hicho. Futa namba ya sister yangu, futa SMS zilizomo zote. Na sitaki tena kuona mahusiano yenu yakiendelea hapa.
nitakachokuja kukukuta ama nitakachokuja kukufanyia utakaozao maishani yako yote. Shia kwako. Wewe mwenzetu mama umezika. Mimi mama yako. Au unasikia mama? Alafu sikia, ukinikuta njiani, ukome kunisimamisha. Kuhusu kukupenda, wanakupenda ndugu zangu sio mimi. Tena ukinikuta siku nyingine ukinisimamisha, nitakuchakaza. Waulize wezi wanajua vizuri. Ovyo. Niache huko. Mjomba utakuwa shahidi kwenye hilo. Sasa mjomba, labda ngoja tena, kwa sababu wewe ndio mjomba wao na mimi pia ni mjomba wao. Kwenye hili ndugu yangu, kuna yani unaruhusiwa kumwamulia kweli mjomba. Hii tatizo nimekwambia ufuti mwenyewe sikupenda mwenzio. Yaani sio kumpenda tu, ananipenda na yeye pia, yani kiufupi tunapendana. Kwa sasa mimi naweza nikafuta namba, lakini yeye akanicheki, yeye akanitafuta, na kisha nitafuta kama unavyojua siku zote mkate mbele ya chai hauna nguvu hata kidogo, ni longo nyonyo. Lakini mimi mjomba hapo sikushauri chochote, sababu mwenyewe mnapendana. Mimi haka vitu vya Asambaa wenyewe anasemaga mbombei usiku. Kwa hiyo mimi hilo na kabisa mimi. Si umenielewa ndugu yangu? Mjomba mimi nimekuelewa. Na hapa hivi tayari jamaa akachanitenga akachanikuta. Kubwacha mimi hata kwa vizuri. Utakuwa unafanya jambo la maana. Uwe mpele yenyewe kwanza nishadi. Wende. Yaani wamelemea kwenye mapenzi. Si zamani. Yaani mpaka unafika miaka 30 huko. Ndio unakutana na mwenzio kwa kuibiana. Yaani baba akaingia ndani ndio unamshughulia. Namwita. Lakini sasa hivi hize. Lakini nashangaa yani mambo yao yani yamekuwa ovyo. Sasa muda ya mpira. Maana Abashaji. Safi bwana. Safi. Huku kwema. Huku napambana. Vizuri. Basi naona kama vile kuna tayari umeshafika. Haina shida.
Asante, nashukuru sana bwana. Ndio bwana shemeji. Karibu bwana. Asante bwana. Karibu. Asante. Bamkwe, wewe sasa hivi. Mama, karibu. Marhaba. Habari za miaka? Umepotea? Nipo bamkwe. Allah. Usione niko bwana kimya sana bamkwe, ndio hivyo unajua utafutaji kuna sasa hivi hali ngumu bamkwe. Ila tunaenda hapo bamkwe. Kwa kwenye swala lile tulikuwa tumezungumzia kuhusu kutoa barua. Kama itakuwa inawezekana unipe siku nije niweze kuleta hicho kidogo nilichokipata niweze kumwoa mwanao bamkwe. Ndio bamkwe. Sawa, mimi nimekuelewa. Na kweli maisha ni magumu sasa hivi. Lakini kwa hali hiyo unaonielezea kwa maneno mimi na watu kwamba kweli wewe uko serious na uko tayari kumwoa binti yetu. Au si? Nimemsikia na nimemuelewa. Kikubwa tu kitu ambacho anachokizungumza kiwe kina ukweli ndani yake. Kila kitu kitakuwa sawa kwa hiyo mzima. Basi mkwe, mimi nasema ipo. Asante bamkwe. Ila sasa Ndio bamkwe. Kinachotakiwa sasa wewe mwenyewe uwe na juhudi. Isiwe kama unasemea mdomoni tu, hii hali itakuwa sio mzuri. Wako naona hapa baba mkwe. Sasa niko sia. Maana nimekuja hapa ili tuzungumzia tunafanyaje bamkwe. Mimi nimekuelewa. Wewe kafanye process zako zikishakaa vizuri tayari. Basi utakuja kuwakilisha na sisi huko tutaliweka sawa. Usubiri wewe. Nashukuru sana baba. Basi karibu sana. Asante sana baba. Karibu sana. Asante sana baba. Nashukuru sana. Haya. Sasa bamkwe mimi nikuache baba. Sawa, nashukuru. Shemeji, asante sana. Haya bwana. Haya. Fatihia. Njoo mwanangu kidogo. Mama, nataka tuongee kwanza kidogo. Hapa kuna ugeni ulikuja, umeondoka. Yule bwana anaenda. Kwa hiyo mimi nimekuita mwanangu, najua maisha ni wewe sasa ushakuwa, kwa hiyo hamna budi sasa hivi kuolewa. Unaelewa? Sasa wakati mnapoongea mbona mimi hujanishirikisha? Wewe sasa ni chapa kubwa. Unaenda kuanzisha ujao. Sasa hivi wewe sasa unachukua. Na kwa karibu. Sawa baba. Nilikuwa na naongea na daktari yako kuhusu mgeni kumsindikiza. Ndio nilikuwa namwambia hapo kwa sasa hivi yeye ameshafikia wakati inabidi sasa na yeye awe na nyumbani kwake. Au nimekosea? Sawa kabisa, sababu hicho ulichokiongea ndio muhimu zaidi. Dadangu, umekuwa sasa, unapaswa wewe na mke wako na mmeo na Mungu akijali ambacho. Au pendi mimi niitwe mjomba? Wewe tunakuambia. Sio kurudia. Mimi nakwambia ukweli. Ai nao na kielele. Mbona hujao hapa kwa mlio? Mimi sina eleni. Na masuala ya kuoa mimi hayakuhusu. Kwa nitaoa kwa muda wangu. Tuliza huo ndio mwako, nitakulalua sasa hivi. Unaanza sasa nini? Mtu na dada yake kila siku ni kazini kugombana tu. Baba, siku zote mimi nakwambiaga mwanao aniheshimu. Sawa, basi haya. Mimi nafikiri. Haya. Sinaona? Lakini nikwambie kitu kimoja. Huyu dada yako na bado mdogo kuliko hata wewe. Sawa? Pamoja na jeuri yake, lakini muda ukifika jeuri yote imekwisha. Hapa cha msingi kwamba yule bwana akileta barua ikuolewa tu. Kama ananiletea mijeuri. Ndio hata kama akienda kule kuna muda mwingine atakuwa anayaleta yale yale.
kufurahi sana. Na sio kufurahi na enjoy nikiwa na karibu kama. Ndio uje kwa tumewe sasa. Sasa kila siku tunakuwa chochoroni tu alafu nisiki. Hilo hapo ni swala la muda. Wewe nipe muda ukifika hamna shida gani mjini. Mara ngapi kila siku nakwambia, kila siku tunaongea kwamba mimi hamna shida maswala na yapikia mwili ndani. Wewe tena. Hiyo mwenyewe yani nakula nini na enjoy na kuona wewe. Vipi wewe? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Asa kaka. Sijakwambia hasa. Huyu ni nani? Nini? Nijibu huyu nani? Huyu hapa ni mpenzi wangu. Wewe unanijibu hivyo mimi unajeuri sio? Ndio, ni kweli. Kimya. Yaani sitaki uongee chochote kile. Nitakulalua vipande sasa hivi. Cheki mie. Tambua muda so mrefu na kuwa mke wa mtu. Kaka lakini. Kaka nini? Oh. Unajua njagala zako huu. Ndio macho sepa. Watulia hapo. Unataka kwenda wapi? Kana mtu wangu hapa. Ukute maskani sawa. Najiamini kiasi hichi mnajirelax. Hivi unajua yule namgalakia kiasi gani wewe? Vitu vingapi nampa yule unajua? Kwanza ulipata wapi confidence mwanangu ya kukaa na sister yangu maeneo mazingira hapa hivi? Ulijifikiria vipi yani? Ni vitu vya kukaa chini tu yani tukaongea tukamaliza tukaelewana tu kwani yani mpaka tufikie huko jamani. Wewe unazungumza nini? Kipi ambacho unataka kuzungumza? Nini? Sawa hivyo. Kwa mama, hizi dharau hizi. Yaani ndugu yangu sio dharau, yani mimi kama nilivyokuambia niweza kukaa chini tukaelewana tukaongea tu yakaisha mambo. Unasikia mama? Naona tunamlea huyu mchumba huyu. Onyesha. Inawezekana anakaa kiboya hivi na mke wangu unajua Ndugu, ha? Unaondoka? Kina nani? Vipi wewe? Unafuatilia? Mbona hivyo kulikoni? Mbona hivyo kulikoni? Unaonekana umebinya mwanangu. Baba. Salala. Ndo umepigwa rafiki yangu umevimba. Salala. Wewe umpatwa na nini kwani? Ndugu yako huyu. Ndugu yangu gani? Fransi yule. Fransi? Wewe vipi? Baba wewe mwanao huyu. Mwanangu sana. Mungu wake. Huyu mwanao mimi kanisababishia majanga tu. Matatizo. Tatizo gani?
Kanifanya mimi niingie kwenye matatizo makubwa. Sasa si uzungumza matatizo gani? Baba. Mwanao nimemkuta ana wanaume huko mtaani kwenye majumba wamekaa. Na unajua kabisa baba huyu muda so mrefu anakuwa mke wa mtu. Kanisababisha mimi nimepiga mtoto wa watu bure. Na ameumia. Na sijui amekufa au kazima. Hapa sielewi. Hayo yote ni mwanao. Siku zote nakwambiaga. Sasa wewe Francis amekufanya nini? Yaani issue ni kwamba nimekuta niko na patia ndio nimekaa naye hapa. Hilo kweli aliingia kilini. Lakini sasa mpaka ifikie hatua hiyo nakuaje tena mwanangu? Ya kusababisha matatizo makubwa kama hayo. Najua baba muda so mrefu yule atakuwa mke wa mtu. Halafu mtu anakaa kwenye mijumba, anakaa na watu ovyo ovyo, wanaume ovyo ovyo. Sasa baba mimi ningefanyaje hapa? Ningefanyaje? Ningechukua maamuzi gani? Hizo asila hizo sasa mpaka kufikia watu kwa watu na tabu. Sasa kwani ndugu yangu ile swala yaani kukuambia labda halifahamu yule Francis. Sasa mimi niwaambie ili kusudi wewe. Ndugu yangu umenichoma wewe. Ndugu yangu pole sana. Hapo ninapokuambia wale ilikuwa mimi nikuua. Sema ndio hivyo ndio nimefanya kujiongeza sasa nipata kabla nimezima. Yaani bila vile mimi nikasimoki pale kwa ninapokuambia bila kujiongeza